Wabula yakamu nsiba chini Batonda yaka Kwa waka waka Show about camera movie of Mandala Bundi Bulunzi. I want to know from the Telemokane. So International. Bana yaba kamera muveyo omubanda se tugende maso ne show. Tubagobewao tugende maso ne show. Okay. Very nice. Tugende maso. Tuina kubazinya wazinya mwani kwa mkano mbalale. Niceness. Mabita DJ ni mwenda kubwa kuchukumi katanya zembiri. Galaxy FM. Kolechi. Ono mumanyi. Nende ya soka kwa jile chali wango munga netuna wako kwa kustage. Na yeke njini ava kuchikumi katanyeze mbili Galaxy FM. Ajaba buzeko. Then tiongetu de maivi. Siwe chiri. Mkuweka lumu kwa mani yaka ni tocho. Bladi jago buzeko wa tutu kede maso ne show. Ala iskansure mwini ulo jinyo. Fik Fameika nachi. Boya, Muchi, Mwela renyo tutaniso kwe wakia Chiruji nyo kwe Na ye, ntukila kumula mwa Uli mokasi kumalese out Oya kuteka musenta alabi kaineso Na yae inacha yagalo kugamba Kamba yame nchiba gambi Banda nge mtuweko Ah, kulo neda na we neda. Mtuweko na mwa neda. Mtuweko kuma Mtuweko kuma genda. Kumari Genda Kanonye change. Okay, usumula Tutanika show Walo muimbi ya wadaja na ye Tayagala Henry Amulange. Henry Vaku stage na ngomo yimbi. Siwe chiliba mekala kama zemba muita. Henry yara muita.